Shuhi, KTN. Tukiondoka kule Ang'ata Barikoi, tuangazie siasa. Gharama ya maisha imeibuka kama mojawapo ya mambo watakayoyatilia maanani wa Kenya watakapopiga kura mwaka wa 2027. Kulingana na utafiti uliofanywa na Infotrack, asilimia 46 ya Wakenya wamedai kuwa iwapo hali haitabadilika watazingatia gharama ya maisha kuwachagua viongozi watakaowaongoza kwenye uchaguzi ujao. Kama mwanahabari wetu Daniel Kariuki anavyoarifu, elimu na afya pia ni baadhi ya masuala yatakayotumika, huku pia swala la pendekezo la kura ya maamuzi likiibua hisia kali, ambapo baadhi ya viongozi wametaka masuala kama haya yanayoathiri nchi kushughulikiwa badala ya kura ya maamuzi. Utafiti wa Infotrack uliotolewa Jumapili umechambua vipaumbele Wakenya watazingatia kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kulingana na utafiti huo, mambo kadhaa yatakuwa na michango katika kura ya mwaka 2027, gharama ya maisha ikiwa juu ya orodha. Utafiti huo unaonyesha kuwa asilimia 46 ya waliohojiwa wanazingatia gharama ya maisha kuwa swala ambalo litaamua jinsi watakavyopiga kura. Asilimia 47 ya wanaume na asilimia 44 ya wanawake wametilia maanani swala la gharama ya maisha, ambapo vijana wengi wameashiria wasiwasi swala hili. Takwimu hiyo imepanda sana miongoni mwa wapiga kura wenye umri wa zaidi ya miaka 55, ambapo asilimia 60 wanasema wataweka kipaumbele swala hilo na kulifanya kuwa jambo la maamuzi zaidi katika kura zijazo. Swala la ufisadi na afya kwa pamoja ni mambo yatakayokuwa na ushawishi mkubwa, kila moja na asilimia 27 ya waliohojiwa. Ajira kwa vijana yatokea dhahiri kuwa swala la muhimu kwa Wakenya. Asilimia 40 ya wapiga kura kati ya miaka 18 na 26 wanasema uundaji wa ajira kwa vijana utaathiri kura yao, ikionyesha ukosefu mkubwa wa ajira na kutokuwa na uhakika wa kiuchumi miongoni mwa vijana. Uadilifu wa uongozi na usimamizi wa uchumi pia utahusika pakubwa. Kuhusu nyumba za bei nafuu, ina nafasi ya chini sana ikiwa ni asilimia 3 tu. Licha ya kuwa nyumba zenye hadhi nzuri, bado si swala la maamuzi la kupiga kura kwa Wakenya wengi. Na maingi sini yaonga matiwo. Huku Infotrack ikitoa utafiti huo, pendekezo la kura ya maamuzi na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi limeibua hisia kali miongoni mwa Wakenya na viongozi, ambapo baadhi ya viongozi wamesema kuwa kuna mambo yanayopaswa kushughulikiwa kabla ya kuzingatia swala kama hili la kura ya maamuzi. Saa hii wazazi mnangojea school fees January. Na mwingine anasema referendum. Ile pesa yetu tena ichukuliwe kwa mfuko tena. Mimi nakaa kwa hiyo parliament. Atahakikisha hiyo kitu haitapita. We know your intention and we are very clear that yes, we need a referendum on particular things. Kwa mfano, we need a referendum on the matter of the medical report. Ile baba alipitisha. Let us have a referendum on that. But don't tell us the reason why we need the referendum ni kwa sababu ya mambo ya boundary review. Hiyo ni ukora. Daniel Kariuki, KTN. Tugeuzie macho yetu kwenye masuala ya elimu, ambapo